Leo hatuna somo bali tuna ujumbe wa Mungu kwa ajili ya watakatifu, kwa ajili ya wateule wote duniani. Sio somo ila ni ujumbe. Na ujumbe huu unaweza kukusaidia wewe, ndugu zako, jamaa zako, watoto wako na wajukuu zako wakasaidiwa na ujumbe huu. Endapo utakapotilia maanani afu na wewe ukaubeba ukasaidia wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nimesema leo hatuna somo bali tuna ujumbe kutoka kwa Bwana wa majeshi. Yaani ujumbe ambao ni mbichi, ambao bado haujapoa, bado ni wa moto. Yaani ujumbe ambao bado ni wa moto. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Kutoka kwa Bwana wa majeshi. Na ni ujumbe wa majira. Ujumbe wa majira. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ujumbe wa nini? Wa majira. Wa majira ndo tulionao siku ya leo. Kwa faida yako na kwa watu wote ulimwenguni. Kwa sababu niliambiwa ujumbe huu ni kwa ajili ya watakatifu wote, ni kwa ajili ya wateule wote ulimwenguni kote. Sasa wewe unausikiliza hapa, lakini kuna wengine ataupata kwa njia za mtandao, utawasaidia pia. Mungu akubariki sana. Amen. Ujumbe wetu ni watahadhari. Ni watahadhari. Ujumbe Bwana alionipatia ni watahadhari juu ya wateule wa Bwana duniani kote. Tahadhari juu ya wateule wa Bwana duniani kote, au tahadhari juu ya watakatifu wote duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ujumbe huu unawahusu sana wale tu walio wateule mbele za Mungu. Kama mnavyojua Biblia inasema kwamba walioitwa ni wengi ila wateule ni wachache. Sasa ujumbe huu sana sana wale walioitwa tu, sio wateule, wanaweza wakaukrashi, wanaweza wakaona hauna maana, wanaweza wakaona tumeyazoea, wanaweza wakaona ni interest za mtu. Kwa wale ambao sio wateule, na yeyote ukisikia ujumbe huu kama wewe haukugusi, ujijue uko kwenye kundi la wateule au uko kwenye kundi la walioitwa. Kwa sababu wateule utawagusa kwa sababu unawahusu moja kwa moja, ila kwenye kundi la walioitwa utaona ni kawaida, utaendelea kupuuzia, utaendelea kuishi hivyo hivyo. Lakini wateule unamuhusu 100%. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini ujumbe huu unawahusu watakatifu wote duniani. Ukiona ujumbe huu haujagusa popote, jua ujiulize uko kwenye kundi la watakatifu walioko duniani, kwa sababu Biblia inasema kwamba watakatifu walioko duniani hao ndio Bwana anaopendezwa nao, ndio anaompendeza Mungu. Kwa hiyo duniani kuna watakatifu wanaoishi duniani. Sasa hao ndio Mungu amewakusudia hasa kwa 100% zote ya ujumbe huu, ili wasije wakapotea. Lakini ujumbe huu unawahusu watu wale ambao wana matamanio ya kuingia mbinguni. Yaani kama unaishi duniani lakini una hamu, una kiu, una matamanio ya kuupata uzima wa milele, ujumbe huu unakuhusu. Ila kama unaishi duniani, hamu yako ni kubarikiwa tu vya duniani, huna haja ya kwenda mbinguni. Yaani we mambo ya kutoka kwenye mwili unasema popote nitakapoandaliwa nitaenda tu. Una mpango sana na mbinguni, una kiu, ujumbe huu hautakugusa. Lakini kama una hamu ya kwamba nikitoka duniani na hamu ya kwenda mbinguni, ujumbe huu najua utakuhusu 100%, kwa sababu ni ujumbe uliotoka kwenye kiti cha enzi cha Baba kwa ajili ya kuwafunulia watakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini ujumbe huu ni unawahusu wale watu. Nimesema hivi vigezo vyote ili kila mmoja ujitazame kigezo gani uliopo. Huko kigezo kipi? Ujumbe huu unahusu watu wale ambao wanatamani kuingia katika ule mji mtakatifu, yani Yerusalemu mpya, ambao wanautamani. Yule mwimbaji akisema ninatamani mji huo, sio nini, nitakapofika nyumbani. Sasa unahusu wale ambao wana matamanio ya kweli ya dhati ndani ya moyo wao kuingia katika ule mji mpya wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ujumbe huu
unawahusu wale tu ambao wao ni wana wa Mungu, wana wa Mungu wanaotamani kuzirithi zile ahadi, kurithi zile ahadi za Baba wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kama ukiona ujumbe huu wewe haukuhusu kwenye vigezo nilivyotaja vyote, jua wewe ujitafakari uko wapi. Kama ukipuzia, ukiona haina maana, sawa, lakini ujumbe wa Mungu. Yawezekana wewe uko kwenye zizi la kondoo lakini ni mbuzi. Sasa unatakiwa ujiangalie. Kondoo ujumbe huu unawahusu, ila mbuzi hawana shida nao. Kwa hiyo unatakiwa ujiangalie, wewe ni mbuzi au ni kondoo? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa wale tu watu ambao wanatambua duniani tunapita, sio makao yetu ya milele hapa, tunatazamia kurudi nyumbani kwetu, ujumbe huu unawahusu kwa 100%. Ila ukiona ukuhusu, jua wewe duniani unajihesabia kama ni pa kuishi milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa tunataka twende katika ujumbe wa Bwana alionipa. Ujumbe huu nilipewa na Roho Mtakatifu. Ilikuwa ni siku ya tarehe 3 mwezi wa 7 2026 mwaka huu, yani juzi kati tu hivi juzi, wakati tukiwa katika mlima wa maombi ambao tulikuwa tumeenda, kama unavyotambua tunavyokuwa tunaenda kwenye maombi, tulikuwa kwenye mfungo ule wa siku 5. Sasa ile siku ya 3 ndo nikapewa ujumbe huu kwa ajili ya watakatifu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tarehe 3 mwezi wa 7 2026 ilikuwa ni majira ya usiku, kuanzia usiku saa 4. Kwa hiyo niliandika kuanzia hiyo mida mpaka nasikizishwa, naona maono, nasikia, naona maono, naona hiki, naandika. Roho Mtakatifu ananiambia andika hiki, andika hiki, naandika mpaka kwenye mida ya saa 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nikawa niko ninaandika. Kwa hiyo ni ujumbe mrefu, lakini kwa tutaweza kuwa na part 1, part 2, yani utaenda kama zile episode ya kwanza, ya pili na ya 3, kama Mungu akitupa neema na kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo utakapoishia leo, kwa wewe utachukua, alafu baadaye utafuatilia tena namba 2 na 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nataka kabla ya ujumbe twende ufungue kitabu cha Amosi sura ya 8 mstari wa 11. Amosi sura ya 8 mstari wa 11. Amosi sura ya 8 mstari wa 11. Fungua hapo tusome haraka haraka. Amosi sura ya 8 mstari wa 11. Nitasoma katika jina la Yesu. Ndio. Biblia inasema Angalia, siku zinakuja, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula, sio njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mungu anasema kupitia kinywa cha Amosi, anasema siku zinakuja ambazo nitaleta njaa na nitaleta kiu, sio ya kukosa chakula wala maji ya kunywa, bali ni njaa na kiu ya kukosa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Amosi alikuwa anatabiri nyakati ambazo ndo tunaishi leo. Nyakati tulizomo leo ndo yanatimia yale Amosi aliyokuwa akiyatabiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ambayo Bwana alifunua kwa Amosi, akawa anasema yale ambayo Amosi aliyasema ndo tunayaishi leo, tunaishi majira hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa ujumbe wenyewe ukaja namna hii. Roho Mtakatifu akaniambia, akasema majira yale ambayo nilikuwa nafunua nyakati za mwisho ndo majira haya. Akasema na sasa hivi ameshaachilia Roho Mtakatifu, kaishaachilia kiu na njaa kwa wateule wake duniani. Kiu ya kuipenda neno la kweli ameshaiachilia tayari. Njaa ya kupenda kweli, neno la kweli ameshaiachilia. Akasema kwa hiyo majira haya ni majira yale ambayo yalikuwa yanazungumziwa na Amosi na manabii wengine, majira ya nyakati hizi za mwisho, ambao tayari ameshavuvia watu, kwa wateule wake wameshavuviwa roho ya kuipenda kweli,
roho ya kuipenda kweli. Hata kama hawako kwenye makanisa yanayosema ukweli, ila kuna watu wako ndani ya ile makanisa, kuna watu wako ndani ya zile nyumba za ibada, pamoja na mapastors, manabii, mitume, wainjilisti, wachungaji, hawahubiri wala kuwafundisha ile kweli, ila kuna watu ambao ndani ya mioyo yao baada ya mahubiri ya yule pastor wao wanabaki kitu kinafukuta ndani, ila wanatamani kweli iliyonyooka, yani wanatamani kweli. Wapo watu wengi sasa hivi duniani, kwa mjibu wa Roho Mtakatifu, ameshaiachilia hiyo kiu ya kuipenda kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ya kuipenda kweli. Yani unakuta sasa hivi kuna nyumba za ibada ambazo hazifundishi ukweli wa kunyooka, hazifundishi ukweli wa dipa, ukweli ule wa kuzama ndani, lakini kuna mtu ni mshirika, kuna mtu ni mtendakazi ndani ya nyumba ya ibada, nyumba ile ibada, yuko chini ya yule pastor, yuko chini ya yule mtumishi, ila yeye ndani anaona kuna sehemu mtumishi hajafika. Yani anafundishwa, lakini anaona kuna sehemu mtumishi hajagusa, alitakiwa aguse hapa. Hiyo kiu sasa mtu ukiisikia, sio kiu yako wewe, ni kiu Roho Mtakatifu ameshaiachilia, una njaa ndani. Yani kuna sehemu unaona kwamba pastor, kuna sehemu mimi bado nina njaa, sijashiba. Yani kuna sehemu hujapata maji, hujapata maji vizuri ya kutuliza ile kiu yako. Wako ndani ya makanisa leo, wako ndani ya nyumba za ibada leo tunavyozungumza, wenye kiu ya namna hiyo, wanahaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wanahaa kutafuta chakula, wanahaa kutafuta maji, sio chakula cha kimwili, sio maji kama haya. Wanahaa kutafuta kweli ya Mungu. Wako ndani ya nyumba za ibada, lakini wameikosa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa baada ya kuwa shetani amegundua hicho kitu, kwamba Bwana wa majeshi kaishaachilia kiu kwa wateule wake, kaishaachilia kiu kwa watakatifu, kwa wale ambao wanampenda, ambao wana nia njema, ambao wana shauku ya kulisi uzima wa milele. Ameshaachilia kiu ya kuipenda kweli yote, hata kama inaumiza bado wako tayari kuikubali kwa vyote vile. Sasa kuzimu ilivyogundua hicho, na wenyewe wakaja na mkakati. Sasa nikaanza kufunuliwa mkakati wa kuzimu waliokuja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mbinu na mpango wa kuzimu waliokuja nao, wao walikuwa wanauita ni mpango mkakati wa kisasa wa kuangusha watakatifu, wa kuwapeleka watakatifu jehanamu, sio kuwapeleka wapagani. Wana mpango mkakati wa kuwapeleka wale wenye kiu, wale wenye shauku, wale wenye njaa ya kweli, ambao wanaitafuta kweli kwa namna yote, hata kama ni ngumu, lakini wanaamua kuipata hivyo hivyo kwa namna yote. Sasa wakaja na mpango mkakati wa kuwapeleka watakatifu kuzimu wengi. Huo mpango waliokuja nao uko katika makundi mawili, uko kwenye mambo mawili au makundi mawili. Mpaka sasa hivi tunavyoongea, huo mpango uko kazini. Mpaka sasa hivi tunavyoongea, Roho Mtakatifu alinifunulia, nikaona hiyo mpango imeshaanza kufanyika mpaka duniani sasa hivi, yuko kazini. Huko mbele tunakoendelea, utajua tayari huo mpango, na kwenye maisha ya watu mnakoishi tayari mmeshakutana nayo mambo kama hayo, mmeshakutana na watumishi wa namna hiyo na nini, vitu kama hivyo. Huu ni mpango mkakati wa kisasa ambao wameuandaa kuzimu. Uko katika makundi mawili. Mpango huko katika makundi mawili. Kundi la kwanza wakapanga kuzimu, nikaona wamekaa kikao, wakawa wanajadili kwamba wataandaa watumishi, mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti, walimu, washuhudiaji mtaani. Wataandaa kundi la watumishi wengi wa kutoka kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa kutoka kuzimu, ambao wale watumishi, kwa sababu duniani watu wamekosa kusikia kwa kuna watakatifu kwenye huduma ambazo wamekosa kusikia hata lile neno utakatifu.
hawalisikii kwenye huduma. Wamekosa kusikia mtumishi akikemea dhambi kwa hasira. Wamekosa kusikia mtumishi akiwaambia habari za jehanamu na mbinguni. Sasa wamekosa hizo habari kwenye makanisa yao. Wamekosa kusikia mtumishi akikemea, akizungumzia habari za uzinzi. Wamekosa kusikia mtumishi akizungumzia habari za uzima wa milele. Sasa wakagundua wengi waliotangulia, waliotoka kuzimu, walikuja wakihubiri mafanikio Januari to Disemba. Hawaambii mambo ya kutubu, hawaambii mambo ya toba, hawaambii mambo ya kugeuka. Wao wanafundisha mambo ya baraka Januari to Disemba. Sasa watakatifu wengi wenye kiu ya Mungu wameshagundua, kuzimu inajua watakatifu wengi wameshagundua kwamba hawa watu waliotangulia wa kuzimu, wa shetani waliotangulia, wanaohubiri baraka, watakatifu wameshawagundua. Yaani hakuna mtakatifu anaweza kwenda kwao kuwasikiliza kirahisi, kwa sababu tayari wana kiu ya kutaka kusikia mtumishi anakemea dhambi, lakini wanasikia huyu akemei dhambi. Wana kiu ya kutaka kusikiliza mtumishi anakemea uovu, lakini hawakemei uovu. Wana kiu ya kusikiliza mtumishi anazungumzia habari za jehanamu na habari ya mbinguni, hawasikii. Wana kiu ya kusikiliza mtumishi anazungumzia habari ya utakatifu, wanasikia mtumishi azungumzie hizo habari. Sasa wale wenye kiu ambao Bwana ameachilia kiu, ambao ni wateule, wana kiu ya kusikia mtumishi anazungumzia hivyo vitu, wanasikia mtumishi havizungumzii kabisa. Sasa kuzimu ikagundua hawa ambao ni watakatifu hatutawapata kwa njia hii, hatutaweza kuwapata kwa njia hii. Ikabidi waweke mkakati, kwa sababu waliotangulia tayari hawezi wakawageuza. Wameandaa kikosi kingine ambacho kitaperform kwenye eneo kama ni watumishi wa Mungu kweli. Yaani atakuja mtumishi, nikaona wanaandaliwa watumishi wengi sana ambao watakuja wanakemea dhambi. Wanasema acha dhambi, acha uovu, jehanamu ipo, mbingu ipo. Sasa yule mteura akiwa kwenye kanisa la yule mtumishi ambaye huwa anawaita yule mtumishi ambaye wapiga paranja, akiwa kwenye nyumba ya ibada ya mtumishi mpiga paranja, atakaposikia mwingine anatokea anazungumzia jehanamu ipo, mbingu ipo, acha dhambi, acha uovu, atatoka anasema nilichokuwa nakipata, kwa sababu ana kiu ya kutaka kusikia hayo maneno. Siku nyingi hajasikia kwa mtumishi alipokuwa. Sasa akisikia ametokea mtumishi anasema, anahubiri vitu kama hivyo, anaambia jamani, mwache dhambi, acha uzinzi, acha nini, anakemea tena kwa hasira sana. Yani watakuwa wanakemea kwa hasira sana. Sasa yule mtu mpendwa atatoka kwenye ile huduma ambayo alikuwa asikia hayo maneno, lakini alikuwa ana haja nayo, lakini asikii kwa mtumishi. Ataenda kwa yule mtumishi anayekemea hivyo dhambi, akijua ameenda sehemu sahihi, kwa sababu kila alichokuwa anataka kusikia kukemea dhambi, anazungumzia dhambi, mtumishi huko ameisikia, anajua hapa sasa nimepata pa kupumzikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa kuzimu ikaandaa wengi watakaokuja wanakemea dhambi kwa kufoka kwa hasira. Tafasiri yake watakuwa wamejifunika kivuli cha utakatifu, yani ni watakatifu feki, yani ni wakemea dhambi feki, yani ni wale wanaohubiri toba feki, yani wale ambao wanahubiri utakatifu feki, lakini watakuwa wanakemea mpaka anakemea kama vile na hasira madhabahuni. Yaani akianza kukemea dhambi, pengine analia na machozi feki. Analia machozi feki ionekane kwamba huyu mtishi umempata, ameshuka kutoka mbinguni. Ameshuka. Yaani anakemea dhambi kwa kumaanisha. Yaani kama vile amemaanisha hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema utakatifu kwa kumaanisha. Kumbe nyuma ya pazia hajatoka kwa Mungu wala hajatumwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Utasoma katika Mathayo 24 mstari wa 5. Mathayo 24 mstari wa 5. Kuna mtu anaweza sasa hivi asini nivumilie tu nikupeleke nikwambie staili watakuwa naitumia, utaweza kunielewa kadri tunavyoendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mathayo sura ya 24 mstari wa 5. Biblia inasema kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Wakisema mimi ni Kristo. Mimi ni Kristo. Nao watadanganya wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hao waliokuwa ndani yao kizimu, niliona kundi kubwa wanakuja kwa jina la Kristo, lakini Kristo feki. Wanakuja kwa jina la utakatifu, lakini utakatifu feki. Wanakuja kwa jina la dhambi, lakini hawakemei dhambi iliyokamilika. Watakuja kwa jina la kuzungumzia mbingu, ila hawazungumzii mbingu unayoiwazia. Watakuja kwa jina la kuzungumzia jehanamu na kuzimu,
ila hawako kwenye mlengo ule ule wa watumishi wa Mungu waliotoka mbinguni kwa ajili ya hiyo kazi. Kwa sababu hata kwenye dini tulizokuwepo kule zingine, ishu ya jehanamu wanaijua. Kuna dini moja hapa duniani ambayo dini ambayo ya Ishmaeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile dini ya Ishmaeli, ibada zao jehanamu wanaisemaga sana. Jehanamu wanaizungumza sana, nyie ni mashahidi. Kwanza kwa kuizungumzia jehanamu, kuna hata baadhi ya warokole wanawazidi. Umenielewa vizuri? Lakini si kama kuzungumzia jehanamu kuna wafanya waende uzima wa milele, waulisi uzima wa milele. Umenielewa vizuri? Amen. Sasa na si kama kuzungumzia jehanamu kumewafanya wawe watakatifu, ila wanaizungumzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa naomba unisikilize vizuri, mtu wa Mungu, itakusaidia. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu, itakusaidia. Watakuja wanazungumzia jehanamu, wanazungumzia mbingu, wanazungumzia dhambi, wanazungumzia utakatifu, lakini vyote wanavyozungumzia wanajielewa wao ndani, wanazungumzia feki. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama unanielewa? Amen. Si kama unanielewa? Amen. Sasa watakuwa wanazungumzia, nikaona wanahubiria watu, lakini nia zao mioyoni mwao hawako kumaanisha kile cha mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Watakwambia wewe usizini, usifanye hiki. Shetani amegundua 75% mpaka kwenda 80% watu wengi walioko makanisani wanajua kwamba kuzini ni dhambi. Huo umewahubiria, hujawahubiria. Unaelewa? Amen. Lakini pamoja na kujua kwamba ni dhambi bado wanazini. Narudia tena. Shetani amegundua kwamba 75% mpaka 80% watu wana wa Mungu walio makanisani na wanaomtafuta Yesu, wanaomtafuta Mungu kwa kumaanisha, wanafahamu wao wamehubiriwa, hawajahubiriwa, wamefundishwa, hawajafundishwa, wanafahamu kuzini kwamba ni nini? Ni dhambi. Hakuna asiyejua, si ndio? Amen. Wanafahamu kwamba kuiba ni nini? Ni dhambi. Hakuna asiyejua. Amen. Wanafahamu kwamba kutukana ni dhambi, hakuna asiyefanyaje? Asiyejua. Wanafahamu kwamba unafiki ni dhambi, hakuna asiyefanyaje? Asiyejua. Wanafahamu kwamba kulewa ni dhambi, hakuna asiyefanyaje? Asiyejua. Wanafahamu kwamba kuua ni dhambi, hakuna asiyefanyaje? Hakuna asiyejua. Sasa shetani amegundua hao watu wanajua. Amen. Na kati ya dhambi ambazo zimepeleka wenzetu kuzimu, ambao wako kuzimu, Roho Mtakatifu akanambia dhambi zilizopeleka watu kuzimu sio za asilimia kubwa, kundi kubwa la watakatifu, acha wale ambao sio wateule, kundi kubwa la wateule ambao leo hii wako kuzimu wanalia. Dhambi zilizowapeleka kuzimu sio za hivyo zinazojulikana na ulimwengu, ni zile dhambi ambazo hawatawaambia watu wale watumishi waliotumwa kuzimu. Mfano, dhambi za kutumia vipodozi, dhambi za kubadilisha kutumia vitu bandia, dhambi za kutumia uzazi wa mpango, yani zile dhambi za ndani ambazo hata mahakama za dunia hazina shida nayo, yani vile vitu ambavyo dunia na vile ni vya kawaida, havina shida. Umenielewa? Ndio hivyo ambavyo shetani anataka avitumie kuwapeleka watakatifu wengi. Sasa wale watumishi watakaokuja ambao wameshaanza kuja mmoja mmoja, lakini watakuja kuibuka wimbi kubwa sasa hivi, watakuwa wanazungumzia dhambi hizi ambazo hata dini zingine wanazisema, ila wao watakuwa wanazisema kwa kumaanisha sana. Hilo kiangalia wanasema kwa kumaanisha, lakini awawekei. Yule mtu anambia acha dhambi, lakini atakuwa wawekei makundi ya dhambi ni yapi, yani mtu ajitenge na dhambi zipi. Atakuwa anawaambia tu kijuujuu, acha dhambi, dhambi inaua, dhambi ni mbaya, dhambi inaua, yani kwa hasira mpaka misuli inamtoka, lakini hawawaambii wajitenge na dhambi zipi. Sasa mtu ataendelea kuwa anakaa kanisani hakijua mtumishi anayemwambia ule uovu ni mtumishi aliyetumwa na Mungu kwa ajili ya kukemea dhambi, ila sasa kuna vitu atakuwa anavifanya mle ndani
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu atakuwa anaifanya. Kuna dhambi ya mfano kama ya kujichua, hawatagusia au watumishi. Yaani niliona wagusi hivyo vitu kabisa. Nikaa naona linakuja kama, yaani nikaa naona kwenye maono inakuja kama kitu imeandika. Anahubiri anasema acha dhambi, linakuja andiko kama kwenye skini andika hivi, iko inaandika ni kama katika ulimwengu wa roho kabisa, kama inaandika pale kwenye skini andika kujichua. Alafu yule pastor anageuka hivi angalia lile neno la kujichua. Tafasiri yake hauambii hicho kitu. Linakuja kutumia uzazi wa mpango, pastor anageuka huko aambii. Linakuja andiko la kwamba kutumia vitu bandia hauambii. Lakini huko anakemea acha dhambi, kuwa na maisha matakatifu. Hauambii utakatifu ni nini. Yaani atakuwa anaambia muwe na maisha matakatifu, lakini hauambii utakatifu ni nini, wafanye nini, waache nini ili waweze kuishi maisha matakatifu. Atakuwa hawachambulii. Ile ukimsikia kwa vyombo vya habari utasikia anakemea uovu. Hata akienda kuhubiri utasikia anahubiri kusemea dhambi, kwa sababu watu wengi walikuwa hawajaisikia akisema kwa watumishi waliotangulia, wale wapiga paranja, watajua huyu aliyekuja ndio sahihi. Alafu wanaruka mavi wanakanyaga mkojo. Amen. Wanaruka mkojo wanakanyaga mavi, msemo wa wahenga. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa ili kundi la kwanza pia lenyewe lina A na B. Ili kundi la wale ambao watakuja wanakemea dhambi, wanakemea uovu, wanakemea uzinaa. Yao unashangaa mtumishi anakemea zinaa mpaka povu linamtoka. Lakini humo kanisani kwake kuna watu wenye dhambi ambazo zimewapeleka wengi kuzimu, ila azisemei hizo kabisa. Ila atakusanyikiwa na wengi wale ambao wanapenda mtumishi anayekemea uovu. Watakuja wengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo yako makundi iko A na B. A ni watumishi ambao wameandaliwa kuzimu. Wanajijua kabisa tu tumekuja na assignment hii, kuambia mambo ya utakatifu, mbingu na jehanamu na uzima wa milele. Yani vyote wanajua tumekuja kwa steli ya kivuli, ni fake tunavyowaambia. Hatutakuwa tunazama, wale hatuko dipa. Tutakuwa tuzami. Wanajijua. Lipo kundi la kwanza wanaojijua. Kundi la pili ni wale ambao ni watumishi wa Mungu mpaka leo wameitwa na Mungu kabisa. Yaani ni watumishi wa Mungu. Ili kundi la kwanza limegawanyika mara mbili. Kundi la pili ni wale ambao ni watumishi wa Mungu kabisa. Waliitwa na Mungu na Bwana Mungu aliwapaka mafuta kabisa kwa ajili ya kazi yake. Ila wamekuja wako mpaka sasa hivi wengine duniani, na wengine niliona mapepo yanazidi kuwadanganya, anawasemesha. Niona pepo anawasemesha kwenye masikio yao. Wengine wameshaanza lakini hawajitambui. Wao hawajawahi kuingia agano na shetani kabisa. Wao waliitwa na Mungu kabisa. Mpaka leo wanaamini wanamtumikia Mungu kabisa. Ila na wao wako kwenye mfumo ule ule, watakuwa wako wanakemea dhambi hizi ambazo zinajulikana na watu wote, hata ambao kanisani wanajua wanachokifanya ni dhambi. Ndio wanazozikemea sana kwa nguvu zote, kwa povu kubwa. Lakini zile dhambi ambazo zimewapeleka watakatifu wengi jehanamu, mpaka leo utavozungumza hawatazungumzia. Yaani atakuwa anakemea dhambi, anakemea uzinzi. Ni mtumishi wa Mungu huyo. Umenielewa vizuri? Amen. B ni mtumishi wa Mungu sasa, ambaye atakuwa anakemea dhambi. Anakemea dhambi, anawaambia habari za utakatifu, lakini agusii utakatifu wa ndani. Si kwamba haujui, anaujua, lakini nikaona pepo linawahubiria wasizungumze hivyo sana, wasizungumze hivyo sana, kwamba walifundishwa namna fulani chuoni, alafu wakawa wanazungumzishwa, wanasema kwamba hivi vingine Mungu ni wa rehema na neema. Wengine wakawa wanaenda mbali, wanazungumzia, yani pepo inawazungumzisha, naambia hizo ni kanuni za mila fulani na walivyokuwa wanaishi. Yani kuna vitu hawavizungumzi kwamba ni kanuni za mila fulani. Vingine wanaenda mbali, pepo inawaambia yalikuwa ni mambo ya agano la kale, sasa hivi tuko kwenye kipindi cha neema. Yani watumishi wa Mungu wanakemea dhambi kabisa. Ila na wengine mtaanza kuwaona, wengine mkiwafuatia mtaona kwenye madhabahu zao. Niliwaona wengine, na wengine nilipewa maonyo ya watumishi wawili kabisa wako hapa Tanzania. Moja kwa moja maonyo kabisa kwamba niwaambie. Na Roho Mtakatifu ananiambia, nimekuambia waambie, hata akiwa ni askofu, hata akiwa nani, mwambie. Mungu amenipa hekima, nitamaliza nao, kama ujumbe Mungu ataweza kuachia kibali utawafikia. Utukufu tunamrudishia Bwana Yesu. Sasa B ni watumishi nimekuambia ambao watakuja
na mpaka sasa hivi baadhi yao wameshakuja, lakini kuna kundi jingi sana, niona mapema yanaanza kuwahubiria watumishi wengine wengi sana ambao watakuwa wanazungumzia issue ya utakatifu, ambao watakuwa wanazungumzia issue ya dhambi, ambao watakuwa wanazungumzia issue ya jehanamu. Wanazungumzia nini? Wanakemea dhambi na wao kwa kumaanisha kabisa. Hawa sio washetani, hawana agano na shetani, waliitwa na Mungu kabisa. Ila wanafundisha utakatifu nusu. Biblia inasema, Paulo akasema, ni mimi sina hatia, maana kweli yote nimewaambia, si ndio? Sasa ni wao watu wanaofundisha utakatifu nusu, lakini wanakemea dhambi kwa uchungu sana, ila wanafundisha utakatifu nusu na wanafundisha dhambi nusu. Si kama unaelewa vizuri? Yaani ukiangalia ni mtumishi, ukimwangalia anakemea dhambi, na wengine sasa hivi wameshaingia mtani, wanawafuatilia sana wale wenye kiu ya kupenda mtu anayekemea. Wanajua huyu atatufikisha mbinguni, kumbe bado na yeye anamfanyia kazi shetani pasipo kujua. Yaani wapo watumishi wengi waliitwa na Mungu na kizazi hiki ndani na nje ya nchi kabisa na mataifa, wanamtumikia shetani wasipokujua. Yaani wanamsaidia kazi shetani, ila wao hawana agano na shetani, ila wanamsaidia kazi shetani kulingana na mafundisho wanayokuwa wanafundisha. Wanamsaidia kazi shetani. Yaani unashangaa anakemea dhambi, lakini ukiangalia wale watendakazi wake wote, wale wote wanaofanya kazi madhabahuni, wote waliomzunguka, huyu ana mawigi, huyu amejichubua ngozi, huyu ana makorokoro, huyu ana nini, lakini akifika kukemea dhambi ya uzinzi na nini kanisani, anakemea kwa kumaanisha sana. Sasa watu nikaona wanaanza kuwajia, wanajua tumempata naye kemea dhambi, tumetoka kwa wale wanaohubiri baraka tu, afadhali huyu ametumwa na Mungu atasaidia. Kumbe ndo ni kitu kama kile, kwa sababu anayefundisha dhambi nusu hana tofauti mbele za Mungu na ambaye hajafundisha dhambi, hajaongelea dhambi kabisa. Nikaambiwa Roho Mtakatifu akasema hawa ni watumishi wake, ila wanamsaidia kazi Ibilisi, na kazi yao itakuwa ni bure. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kazi yao itakuwa ni bure. Wataandaa, au kundi la pili watawaandaa, ibi ni wale ambao sio watumishi wa Mungu, watawaandaa watakatifu wenye vitu, yani wanamuandaa mtakatifu kanisani, ila mtakatifu yule anayetumia vitu bandia ndani ya mili yao. Nikawa naona makanisani mwao wamejaza vitu bandia, lakini mchungaji anakemea dhambi. Huyo sasa kundi la pili aliyeitwa na Mungu, lakini anamtumikia shetani bila kujua. Nikaona makanisa, kwenye nyumba za ibada watu wamejaa vitu bandia milini mwao. Wanawaandaa watakatifu wanaotumia uzazi wa mipango. Yaani nikaona ndani, nikaa naonyesha wanawake wote kanisani 90% wanatumia uzazi wa mipango. Hauambii kama ni dhambi. Kuna watu watapenda maandiko kama haya. Maandiko mtapata kwenye kitabu cha Mwanzo. Najua kuna watu wengine ni wakina Tomaso. Kwenye kitabu cha Mwanzo, utasoma kitabu cha Mwanzo kwa habari ya yule mtoto wa Yuda aliyeuawa, Onani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya kufanyaje? Ya kumwaga nje. Mungu akamuua. Umenielewa? Sasa unapokuwa unatumia uzazi wa mpango, una tofauti na Onani. Unapokuwa unatumia mipira, unatumia kondom, una tofauti na Onani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hao watumishi nikaona hivi vitu hawavisemei. Makanisani kwao wapo wanaotumia uzazi wa mpango, wanaotumia mipira, hawazungumzii hicho kitu. Lakini wanakemea dhambi zingine. Na hivi ambavyo walikuwa wavikemei, nikaona kundi la kubwa la wateule, acha wale wapagani, la wateule ambao walitakiwa waende mbinguni. Nikaona wanaelekea kuzimu, wanalia sana, wanaingia kuzimu, wanapelekwa kuzimu. Roho Mtakatifu akaambia hawa walidanganywa na wale watumishi ambao wanafundisha dhambi nusu, utakatifu nusu. Hakuna ambaye ataweza kulisi uzima ambaye hajaamua kuwa katika utakatifu wa vile viwango vya Mungu anavyohitaji. Amen. Nikaona watu wako makanisani wanatumia uzazi wa mpango, wanatumia mipira, wanafanyaje? Nikaona wanawaambia watu utakatifu, lakini wote walio mbele ya mtumishi mpaka natenekana naona wamenyoa denge, wamenyoa viduku
wamenyoa mitindo yote ya kidunia, lakini wanawaambia mtumishi kana anawaambia acha uzinzi, acha nini, anawaambia acha ulevi, yani anakemea zile dhambi kwa kumaanisha mpaka kama vile anatoka na mapovu kabisa na hasira, mpaka anataka kupiga mtu kibao kwenye ishu ya uzinzi, kwenye ishu ya ulevi mpaka, lakini Mungu anaambia yote anatumia nguvu bure, haitaweza kumsaidia, kazi yake ni bure. Nikaona wanandaa watakatifu wanaovaa mavazi yasiyo sahihi machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wakawa ni watumishi wenyewe, nikawa naona wanainuka wanawafundisha watu kanisani, wanawaambia, na waliwavutia watu wengi kwenye hizo speech zao, wakawa wanawaambia kwamba wanasisitiza sana kuwa unatakiwa kuvaa vizuri kanisani. Yaani mtumishi nikawa naona anasimama. Tena hii iliwavuta wengi sana, wakajua mtumishi kweli amenyooka namna hii. Nasema unatakiwa kuvaa vizuri sana kanisani, maana kanisa ni mahali patakatifu. Wakawa nasema kauli hiyo kwa msisitizo sana, kwa kusisitiza mno kwamba kanisani ni mahali patakatifu. Kumbe wanashindwa kujua kwamba Bwana hakusema tujistiri tu kanisani. Hapo ndo wengi walijua kwamba, yani nikaona wengi wanatekwa ufahamu, wanakuja kanisani wamevaa nguo ndefu, akitoka nyumbani kwake nikaona wengine wanaishi nyumba za kupanga. Huyo ambaye nilimuona kanisani akiwa mtendakazi amevaa nguo ndefu, nikaoneshwa mpaka anakoishi nyumba za kupanga, anaishi na vijana, anatoka chumbani amevaa kinguo kifupi, vijana wanamwangalia miguu yake, wanaangalia makalio yake, wanaanza kutamani, anaanza kuzini nao. Lakini kule kanisani mtumishi ananiambia kanisani mvae vizuri. Kwa hiyo wao wakajua wanapotakiwa kujistiri ni maeneo ya wapi? Ya kanisani. Nikaona wamekusanya kundi la wamama wengi wanaopenda hiyo injili ya hivyo, wanajua kwamba huyu ni mtumishi ni kweli, lakini nia yao wale watu walikuwa nia yao wale washirika ni kwamba wanatamani utakatifu. Wakajua tulikuwa tunamtaka, tumempata mtumishi aliyetumwa na Mungu. Kumbe bado dhambi haihesabiki unapotenda dhambi tu kanisani. Dhambi inahesabika popote unapofanya dhambi kwenye maisha yako ya kila siku. Uwe ni mtaani, uwe kanisani. Kujistiri ni agizo la Mungu. Na Biblia haijatuambia tujistiri kanisani. Biblia imetuambia mwanamke au tuvae mavazi ya kujistiri mahali pote. Bwana Yesu asifiwe sana. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Kwa sababu kuna watu wanapenda maandiko. Maandiko ninayo, nilipewa mengi sana. Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza. Sura ya 2 mstari wa 9. Biblia inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri. Umesikia hapo? Watasoma wanafahamu. Anasema vivyo hivyo na wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Amezungumzia wajipambe kwa mavazi ya kujistiri wakiwa kanisani? Hapana. Amezungumzia wajipambe kwa mavazi ya kujistiri wakiwa ndani ya nyumba ya ibada? Hapana. Amesema kanisani tu, kule sokoni ujiachie? Hapana. Sasa kuna watumishi watakuwa wanafundisha utakatifu kwamba kanisani ni nyumba ya Mungu, lazima uje umejistiri. Sasa wanatoka hapo, nikaona wengine kule nje wanavaa misuruali, nikaona wengine kule nje wanajiachia, wanavaa wanavyotaka, ila kanisani wanakuja wamezistiri. Sasa kundi kubwa la wateule wameenda kuzimu kwa sababu ya mafundisho kama hayo. Sasa hawa ni bila watumishi B ambao wakutoka kuzimu. Nimekuambia kundi la kwanza lina A na B. Hawa ni wale ambao wakutoka, kuna ambao walitoka kuzimu wana assignment hiyo ya kuhubiri utakatifu bandia, lakini kuna ambao waliitwa na Mungu ila wanahubiri utakatifu nusu na dhambi nusu. Yaani vingine wanaviacha wakijua kwamba Mungu ni wa rehema na neema. Bwana akaniambia, Roho Mtakatifu akaniambia kwamba hakuna mbingu tena hapa aliongea kwa hasira sana, kwa ukali. Akasema hakuna mbingu ya wanaotumia vifaa bandia kwenye miili yao. Hata kama ukifanya dhambi nyingine, hata kama hukufanya dhambi nyingine yoyote, ila kwa kuwa ulitumia vitu bandia kwenye mwili wako, katika lile lango la mbinguni hakuna anayeweza kupita aliyetumia kitu chochote bandia duniani.
Narudia tena kwa sababu alisema niseme na nisitize hili walijue. Hakuna mbingu ya wanaotumia vifaa bandia wakiwa hapa duniani kwenye miili yao. Hata kama ukufanya dhambi nyingine yote, yaani tafsiri yake wewe ukulewa, ukuzini, utukani watu, una usuda, wewe sio mnafiki, kila kitu unafanya, lakini kwenye mwili wako ulikuwa unatumia kitu chochote bandia ambacho Mungu hakukuumba nacho, chochote bandia ambacho sio mapenzi ya Mungu hakukuumba nacho. Kama ukifo hujaacha kile kitu, hujatubu na kuacha, hata kama ni babu yako, hata kama ni bibi yako, hata kama ni mzee wa kanisa, hata kama ni mama mchungaji, hata kama ni mke wa askofu, hata kama ni askofu, hata kama ni yeyote ambaye alitumia kitu bandia chochote kwenye mwili wake, kama ameshakufa leo, alikufa hajatubu na kuacha, yuko kuzimu. Yaani anza kupiga picha, unatafakari wote ambao walikuimbia kanisani, walikutubikia kanisani na walikufa na mawigi na vitu bandia takataka zote, leo hii wako kuzimu, wanalia wote. Roho Mtakatifu akasema hakuna mbingu ya mtumia bandia. Mbingu yangu haiko hivyo, asema Bwana. Mbingu yangu haingii yeyote aliyebadilisha kutumia kitu bandia kinyume na nilivyomuumba duniani. Hata akifa, hata kama hajafanya dhambi nyingine zote, hicho tu kigezo hicho kinamzuia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unanielewa vizuri? Amen. Hakuna mbingu moja kwa moja, yani haipo mbingu ya wanaosuka mawigi, mbingu ya wanaosuka manywele, mbingu akasema haipo mbingu ya matakataka macheni manini, haipo. Hata kama hujafanya. Sasa akasema watumishi ambao wengine aliwatuma waliingia naye agano, ila kazi yao ni bure. Watakuja kushangaa siku hiyo, kwa sababu kondoo wa Bwana hawakuambia ukweli wote, wanaenda jehanamu ya moto, na wakati alikuwa ameaminiwa na Mungu. Ili ni B kwenye kundi la kwanza. B yake ni A ni wale waliotumwa kutoka kuzimu kudanganya injili ya uongo. B ni wale walioitwa na Mungu lakini hawasemi ukweli wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nikaambiwa mtu anayetumia kitu bandia kwenye mwili wake, mtu aliyejibadilisha maumbile yake, mtu aliyebadilisha jinsi Mungu alivyomtengeneza, yeyote aliyejibadilisha, yeyote anakuwa na kesi 3 katika mahakama ya mbingu, ana kesi 3. Sasa nikakumbuka ile ya Tanzania huku, haya mambo ya upinzani, unakuta mtu anaenda mahakamani kwamba anashtakiwa kwa kesi 4 mara 20 mara kesi 100. Sasa kule kwenye mahakama ya mbingu unakuwa na kesi 3, huwezi kutoboa. Kesi 3, wewe ambao ulitumia kitu bandia unakuwa na kesi ngapi? Kesi 3 katika mahakama ya Bwana. Na mahakama hiyo ipo. Ndio maana wao tunasemaga marehemu katangulia mbele za haki. Mahakama hiyo inakupa haki yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa na kesi 3. Kesi ya kwanza, nikaambiwa mtu yote anayetumia kitu bandia, aliyejibadilisha tofauti na Mungu alivyomuumba duniani hapa, kesi ya kwanza anayekuwa nayo ni kumkosoa Mungu katika uumbaji wake. Hiyo ni kesi namba 1. Unahitaji kujibu hiyo kesi. Kumkosoa Mungu katika uumbaji wake. Tafasiri yake, Biblia inasema kwamba je, chombo kinaweza ikamwambia mfinyanzi kwamba umenifinyanga vibaya? Ya tafasiri yako nakuwa unamwambia Mungu, wewe una akili, ulinifinyanga vibaya, nilitakiwa niwe hivi. Ndio huyo mtu anayejichubua ngozi. Yaani akiwa anajichubua katika roho, nikaa naona maneno anazungumza, Mungu una akili, unifinyanga vibaya. Sasa umeshamwambia sauti kabisa kwamba anakuwa anamwambia, na atakapokufa hiyo sauti ndo ataisikie, na ndio itakayomhukumu. Uliniumba vibaya, nilitaka uniumbe hivi. Kesi namba 1. Kesi namba 2 ni kuharibu hekalu la Mungu. Tafasiri yake, unaiharibu nyumba ya Mungu, na Biblia inasema ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Yeyote atakayeharibu hekalu langu, Bwana atamharibu mtu huyo. Kesi namba 2 ni kuharibu nyumba ya Mungu. Kesi namba 3 nikaambiwa
ni kutumia vitu vya mume wa nje ya ndoa, wakati mume wako amekupa vya kwake ukavikataa. Kesi yako unakuwa na dharau mbele ya mume wako. Yaani tafsiri yake, Mungu anapokuumba hivi, niliwaona wapiga makeup wengi wanalia, wanakimbia, wanaondoka. Roho Mtakatifu ananiambia nawaona hao wote. Si kwamba wakuniimbia mimi, waliniimbia duniani. Hao wote nao waona, si kwamba hawakutoa unabii kwa jina langu, walitoa unabii kwa jina langu. Hao wote nao waona, si kwamba hawakufanya kazi yangu kanisani, walifanya kazi kwenye nyumba za ibada. Ila kesi hizi kompyuta imegoma kusoma mbinguni. Majina yao hayapo kwa kesi hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nakwambia toka saa 4 mpaka saa 7 napewa maelekezo haya, naandika. Na mengine nikawa nakalili, sikuandika, mengine nikawa nakalili, ndio hata ninavyozidi kuongea sasa nakumbuka na mengine. Sikiliza. Akasema Mungu, yeye asema mimi napomuumba mwanadamu ninakuwa nimeona kila kitu kimekuwa chema. Sasa unapochukua mtu makeup akapaka makeup akajigeuza, Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tafasiri yake, anachukua mwili mwingine wa bandia, anajiwekea mwili ambao ni mume mwingine. Yaani wewe ni bibi harusi, bwana harusi ndo anajua bibi harusi wake anataka aweje. Sasa unapoweka kitu bandia, tafasiri yake umemgeuza bwana harusi wako kwamba yeye hajakuhudumia vizuri, unataka bwana harusi mwingine. Manake shetani umemfanya yeye bwana harusi wako, unatumia vitu vya shetani, halafu huku unataka uende kwa bwana harusi wako ambao ni Yesu. Yaani bwana harusi alivyokupa aliona umeenea, vimetosha. Wewe unatumia bwana harusi, unatumia vitu vya bwana harusi wako mwingine. Kama unavyojua Biblia, Yesu anamuita bwana harusi na sisi wote ni mabibi harusi wake. Sasa bibi harusi wake unageuza, unatumia vitu vya mume. Yaani manake umekuwa unaanza kuchepuka. Kwa lugha sahihi umekuwa mchepuko. Yaani una bwana mwingine anayekugharamikia. Bwana wako unamwacha ndani, unaenda kugharamikiwa bwana mwingine. Hiyo kesi namba 3 inakuhusu. Sasa mtu wa Mungu unanisikiliza, wewe ambaye unajipodoa, unatumia vitu bandia, unageuza mwili wako, unatumia vitu bandia kwenye mwili wako, utatoboa hizo kesi? Yerusalemu unaipenda wewe? Lakini hao watumishi walioitwa na Mungu hawatawaambia hivyo vitu. Wengine hawaambii mpaka leo hivyo vitu, hawaambii kama ni shida. Ile wanawaambia dhambi zingine. Sasa kwa sababu watu walikuwa wana kiu. Sasa hapa nisikilize, nikacheka kitu kimoja. Nikamuona kuna mtumishi aliyeitwa na Mungu, anahubiri utakatifu wote wa Dipa. Nikaona na mwingine aliyeitwa na Mungu, anahubiri utakatifu nusu. Nikaona watu wanatoka kwa mtumishi yule aliyeitwa na Mungu wa utakatifu wa kumaanisha, wanakimbia kwa yule anayehubiri utakatifu nusu. Wale waliotoka kwenye ile kanisa ambao lilikuwa liongelea utakatifu kabisa, wakaja kwa yule anayehubiri utakatifu wa Dipa wa ndani na nje. Sasa nikaona watu mioyo yao inatamani kidogo kutumia vikorokoro, ila wanataka mtumishi awe anakemea dhambi. Nikaona wanatoka kwenye ile kanisa la yule anayekemea dhambi za kumaanisha ndani na nje, anawaambia mafungu ya dhambi. Wanaenda kwa ile mtumishi ambaye hawachambulii dhambi ya aina gani. Wanasema bora huyu hapa tutaishi. Si unaona ameitwa na Mungu, tunaenda mbinguni tu. Tuko sawa. Sasa wakachomoka huku wakaenda huku. Kumbe na yule aliyeenda anamsaidia shetani kazi bila kujua. Wakajua kwa sababu unajua kuna ile roho, nikaa naona ndani ya mioyo ya watu wanapenda, kuna vitu wanavipenda wataki kuviacha. Sasa wakaona yule mtumishi alikuwa anawaambia vitu vinavyowagusa. Yaani kuna mtu ambaye yuko kanisani anapenda endelee kuvaa vieleni, anapenda endelee kuvaa cheni, anapenda endelee kutumia makeup, anapenda angalau tukucha endelee kuweka tu bandia. Sasa yule mtumishi nikaona anawaambia kucha ni mbaya, nili vitu bandia ni mbaya. Lakini huyu mtumishi mwingine part 2
mwingine nikaona yeye auambii mambo ya kuchelewa, anambia mwache uzinzi, acha nini, acha kuchelewa kanisani, anawaambia dhambi zingine. Wakasema bora ya huyu atuambii mambo ya kucha, anamzidi yule ambaye alikuwa atuambia hata dhambi yote, bora twende kwa huyu. Wakatoka kwa yeye anayehubiri dhambi za moja kwa moja ya mafungo ya dhambi, wakaenda kwa yeye anayehubiri dhambi nusu au robo tatu ya dhambi, wakajua wametulia. Vile vitu wakaendelea kukaa navyo mikononi, na nikaona walivyotoka katika mwili, vile vitu vikawapeleka kuzimu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wakawa namkwepa huyu kwamba ana misimamo mikali, ana misimamo makali sana, kumbe anawafundisha kadiri ya maandiko, lakini wakasema ana misimamo mikali. Mbona huyu mwenzake ana watu wengi naye anahubiri tena utaki? Mbona anakemea dhambi mpaka anapiga na watu makofi wanaozini? Mbona yeye kwani hajafunuliwa kuhusu kucha? Yule kumbe pepo lilikuwa linamhubiria asizungumzie sana, ili shetani apeleke watakatifu wateule wengi kuzimu kupitia vile vitu bandia ambavyo walikuwa navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hiyo andika tena Wakorinto wa kwanza 6:19 mpaka 20. Wakorinto wa kwanza hiyo 3:16 mpaka 17. Wakorinto wa kwanza 6:19 mpaka 20. Wakorinto wa kwanza 3:16 mpaka 17. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Sasa kwenye hili kundi la kwanza la watumishi ambao wameitwa na Mungu, lakini wanakemea dhambi na madhara ya dhambi wanayasema, na utakatifu wanauzungumzia, na dhambi wanaikemea kwenye makanisa yao kweli sana, ila hawawaambii vitu vya kuacha kwa undani, na wanavijua, ila sijui watakuwa wanakamatwa, sijajua. Niliona pepo kama anawahubiria, wanapumbazwa, vitu vingine hawavisemi, ila wao wajijui kama vile vitu ni shida, yani wanaona ni kawaida, na wanaamini kabisa watakuja kuingia mbinguni, watapeleka watu mbinguni walio wanaowahubiria. Niliambiwa niwaambie wengine, baadhi yao watumishi wa hapa Tanzania ambao mbingu inawapenda sana na Mungu anawapenda vibaya mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kwa unyenyekevu mkubwa au watumishi nitawataja, kama watakubali kubadilika, basi ni Mungu anawapenda. Nitawataja kwa majina yao kabisa, kwa sababu niliambiwa niwaambie Mungu anawapenda mno. Yani kwa taarifa, na heshima neema na heshima mafuta aliyoko juu yao. Kama isingelikuwa ni Roho Mtakatifu kuniambia niwaambie, nisingeweza kusema hicho kitu. Lakini kwa sababu ya mustakabali mzima wa Mungu kutaka kuwasaidia, na kwamba mbingu inawapenda, hawa ni watumishi wa Mungu kabisa, hawajajiunga na shetani wala hawana agano na shetani hata chembe, ila kwenye mafundisho wanayoyafanya wanamsaidia shetani kazi pasipo wao kujua. Lakini wao wakizania wako wamesimama kweli kwenye utakatifu, wakizania wako wamesimama, wanajiamini kabisa kwamba mbingu wanaingia free. Yani hata ungewainua leo, wanaamini akili yao kwamba mbinguni wanaingia free. Lakini kuna kondoo wengi niliona wanapotea kupitia mafundisho yao. Kuna vitu hawawaambii, nikaona vile vitu vidogo vidogo ndio vinapeleka wale kondoo ambao Bwana amewaweka chini yao, vinawapeleka kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Watumishi yao na heshimu mafuta aliyoko juu yao, na heshimu neema Mungu aliyowapa, na heshimu kwanza na utumishi waliotumika hapa Tanzania. Mbingu iliwaamini sana, na hata kwa utumishi wao ndio maana nasema nanyenyekea sana kwao. Siwezi kuwasema vibaya chochote, kwa sababu kuna kitu walifanya mbele za Mungu. Kuna jambo walifanya kwa utumishi wao, inawezekana mimi hata robo yao sijafikia, hata theluthi inawezekana sijafikia. Kwa hiyo nawaheshimu sana. Kama isingelikuwa ni Mungu nisingesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo hata watakaposikia klipu hii wajue ni Mungu anawapenda sana, na waheshimu kupita kawaida, na nazidi kunyenyekea kwao, kwa sababu naamini mafuta yaliyoko juu yao ni Mungu aliyowapaka hao mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tusome kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 19. Ili andiko ni kwa ajili yao watumishi ambao naenda kuwataja, Ufunuo sura ya 3 mstari wa 19.
Biblia inasema ndio, wote ni wapendao mimi nawakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Mtu wa Mungu, Mungu aliniambia wote anaowapenda huwa anawakemea na kuwarudi. Hao watumishi ni baadhi yao, lakini hata wengine watakaosikia klipu hii majina yao hajatajwa, kama wanafanya huduma kwa mfumo huo. Mungu anawapenda, anawarudi, anataka wote tuulisi uzima wa milele kwa pamoja na kundi Mungu alilowapa. Amen. Mungu anawapenda sana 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 sana. Hawa ni watumishi, na sinarudia tena, ni watumishi wa Mungu, ila kuna mafundisho wanapokuwa wanafundisha hawazami sana kuambia watu utakatifu wa ndani na kuambia watu dhambi kwa undani. Kwa hiyo kuna sehemu wanamsaidia shetani kazi. Kundi kubwa litaenda jehanamu, wakati kundi lile Mungu aliwaamini wao ili waweze kulifikisha kule mbinguni. Kuna vitu ambavyo hawavisemi na wengine wanavifahamu, ila wanaona ukakasi kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anasema watubu, wageuka na wapenda, alafu wasimame kwenye lile kweli kabisa. Uzima wa milele ni halali yao kuupata katika jina la Yesu. Amen. Mtumishi wa kwanza ni mtumishi ambaye alikombolewa na Mungu kwa gharama kubwa sana. Aliwahi kutumikia kuzimu, akawa mchawi miaka kadhaa, na ametrendi sana mitandaoni sana sana. Ila Mungu anasema awaambie watu utakatifu. Kuna vitu anavijua, kama vitu vya kuhusu mawigi, kusuka marasta anavifahamu, lakini avisemi kwa kumaanisha, na awaambie watu kwa undani kuhusu vitu hivyo. Anafahamu ametumikia kuzimu akiwa na cheo kikubwa, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu alimkomboa kwa nguvu zake, akamweka juu. Sasa hivi ni mtumishi wa Mungu, anatembea na ushuhuda mkubwa wa alivyotumikia shetani na Lucifer. Mtumishi wa Mungu Amieli Katekela ni mtumishi wa Mungu kabisa huyo, ila kuna vitu avisemi wakati Mungu alimkomboa. Mtumishi wa Mungu Amieli Katekela, Mungu anasema alikukomboa kwa gharama kubwa sana. Mungu alikutoa kule kwenye kifungo ambacho usingeweza kujitoa mpaka hata ungelipa hata senti ya mwisho, lakini kwa huruma zake na neema zake na rehema zake, mtumishi wa Mungu alikutoa kule. Anasema ameinua kundi kubwa likusikilize. Waambie vitu vyote, waambie ukweli wote, isije ikawa alikutoa kule alafu baadaye mwisho kaja kumalizia tena kurudishwa kule, kazi yako ikawa ni bure. Mungu anatamani sana uambie watu ili kazi yako iwe imetukuka mbele za Bwana wa majeshi. Wewe ni mtumishi wa Mungu kabisa, ila Bwana anahitaji usimame kwenye kweli yote. Wasaidie watu wale waliokuweka mbele zako, wanaokusikiliza. Waambie kwamba vitu bandia ni mgogoro, hawataulisi uzima wa milele. Yawezekana ukawa hujafunua vitu hivyo, lakini maandiko yako wazi ya kuwafundishia watu. Maandiko yako wazi, na utamuomba pia Mungu atakwambia, kwa sababu kama una nia ndani yako ya kutaka kutubu, utamuomba Mungu atakwambia, ili ujue hii sauti ni Bwana amenituma niseme, au ninakunafikia. Labda nina unafiki. Mimi sina unafiki na mtumishi yeyote, wala ubaya na mtumishi, na ninaheshimu mafuta ya watumishi wa Mungu yaliyoko juu yao. Kwa hiyo Bwana anasema alikuokoa kwa gharama kubwa. Uambie watu kweli yote kadiri ya maandiko, ili kazi yako isije ikawa bure, ukapata hasara ya roho yako, wakati ulikuwa umeshapata neema ya kuiona mbingu ukaichezea kwa kuogopa watu wa kanisa lako, na pengine kuogopa viongozi. Bwana anasema yeye ndo amekutia mafuta, alikuita yeye, na yeye ndiye aliyokomboa. Hakuna kiongozi ambaye angeweza kuhusika kukomboa kwenye ile nguvu za giza ambazo zitumikia, ila yeye Bwana tu ndo alihusika kukomboa. Kwa hiyo simwangalie kiongozi wala usiangalie askofu, angalia Bwana aliyekukomboa, useme kweli yake yote, ili kazi yako iwe imetukuka mbele za Bwana. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu kwa usikivu mwema. Amen. Mtumishi mwingine namba 2 ambaye na yeye anafuatiliwa sana, wanamfollow watu wengi sana, na ni mzee wangu huyu pia namheshimu. Ni mzee ambaye ametumika kwanza wakati anaokoka, mimi nilikuwa hata sijazaliwa. Sijui kama nilikuwa nimeshazaliwa.
Ni mzee, ni mtu mzima, anaelekea mwishoni majira yake ya huduma, anaelekea mwishoni sana sana, na ametumika sana, na pia ni mtu ambaye hapendi uovu kwa namna moja au nyingine, hapendi uovu, ila kuna vitu ambavyo hawaambii watu kweli moja kwa moja. Vile vile kama mtumishi wa Mungu wa kwanza niliyemsema, na yeye Mungu anamtaka ageuze sasa, ili mwisho wake uwe mwema zaidi ya mwanzo, ageuke. Naheshimu kabisa, kwanza huyu namheshimu kwa maeneo yote, namheshimu kama baba wa kunizaa hata kimwili, ana uwezo wa kunizaa hata kimwili umri alionao, lakini pia namheshimu kwa umri wa kihuduma, lakini 3, naheshimu mafuta yaliyoko juu yake ya Mungu aliyompaka, lakini 4, huwa hata msemo alikosema utu uzima ni dawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini kuna jambo naweza nikaenda kwake akanishauri pia, lakini kwa sababu ni neema ya Mungu ameruhusu mimi kunifunulia ili niweze kumwambia. Si kwamba anayeonya ni Pastor Devi, anayeonya ni Mungu huyu aliyempaka mafuta kupitia kinywa cha Pastor Devi. Kwa hiyo atakapotii sauti, hajamtii Devi, mimi hawezi kunitii kwa sababu bado mimi ni mtoto kimwili, lakini rohoni Mungu ameruhusu nimwambie haya. Ni mzee wetu, mzee Moses Magembe, mzee Moses Magembe. Mungu anasema waambie watu wa Mungu ukweli, ukweli wote. Usiamini sana theolojia wala vyuo vya Biblia. Wewe msikilize yeye na waseme kweli yake yote. Waambie watu habari za mapambo, vipodozi vya kila aina. Hii nilikuwa naandika, kwa hiyo ndo nasoma. Waambie watu, mzee Bwana anasema waambie watu habari za mapambo, vipodozi vya kila aina. Waambie ishu za uzazi wa mipango. Waambie ishu ya kunyoa denge. Ishu ya kunyoa denge. Bwana anasitiza kwamba Bwana anakupenda, ila kuwa makini na kazi unayoifanya, ili kazi yako isije ikawa bure kwa namna moja au nyingine kumsaidia shetani kazi bila wewe kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wapo watu wengi ambao wanaelekea kuzimu kila dakika, na walikuwa makanisa ya kirokole kabisa. Si kwa dhambi nyingine, ni dhambi hizi za vitu bandia, ni dhambi za uzazi wa mipango, ni dhambi hizi za kujichubua ngozi. Yani ndio vimewapeleka wengi kundi kubwa. Sasa shetani alivyogundua, ndo nikawa nimefunuliwa, Bwana akanionyesha wanapofanyia na kikao chao, na nikaambiwa watu wa Mungu tuwe makini sana. Chochote, hata kama mtumishi hajakufundisha, jitahidi kuwa unasoma Biblia. Kuna vitu vingine wewe mwenyewe Roho Mtakatifu atakuongoza. Ndio kuna watu mko kwenye makanisa wakemea hivi vitu, lakini usifuate mkumbo wa mtumishi kwa sababu hajakwambia. Wewe jisomee Biblia. Kuna vitu mwenyewe wakati unasoma utasikia signo ya Roho Mtakatifu anakwambia hichi usikifanye. Utaacha mwenyewe. Usije ukasema au kuambiwa wakati Biblia ilikuwa nayo, kwa sababu kule mbinguni hautahukumiwa kwa sababu eti mtumishi wako hajakwambia usamehewe. Ndio maana tunaambiwa sote tusome neno la Mungu ambao liko kwenye kitabu chake ambao ni Biblia. Kwa hiyo kule utahukumiwa kwa yale ambayo hakutakuwa na kukutetea. Hautasema pastor hakuniambia, hautasema nabii wangu hakuniambia, wala mtume hakuniambia, wala askofu wangu hakuniambia, wala mwalimu hakuniambia. Yeye utaulizwa swali, je, ukusoma neno langu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikaambiwa tuwasitize watu sasa, ili kuweza kuepukana na hili janga. Watu tuangalie, usiangalie mtu anakemea dhambi eti mpaka analia machozi ukazania huyo ndio wa kweli. Angalia anakemea dhambi vipi. Je, anasema dhambi zote? Mfuatilie. Na zaidi ya yote, wengine ambao mnapata neema ya kumuuliza Mungu akawaambia, muwe mnamuuliza Mungu, unamdhibitisha, je, utumishi ni wa Mungu? Hata mimi ambaye natoa huu ujumbe, unayo nafasi ya kwenda mbele za Mungu ukamuuliza, je, huyu ni mtumishi wako Bwana, au na yeye amekuja kama steria wengine amejifunika kile kivuli kwa ajili ya kuletea maneno haya ili tuweze kumfuata wengi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa taarifa, ujumbe huu Mungu amenipa niseme, usije ukawaza labda huyo shetani haikuhubiria, sawa, lakini sina nia mbaya na mtu yeyote binafsi, ila Mungu anahitaji watu wake waweze kuona uzima wa milele. Amen. Kwa hiyo unayo nafasi ya kumuuliza Mungu, kumwambia, je, huu ujumbe umetoka kwako au la? Sasa kwa leo tutaishia ili kundi la kwanza ambalo lilikuwa na fungu A na B. Lakini kundi la pili la watumishi ambao wameandaliwa pia na kuzimu, niliwaambia ni makundi mawili. Hawa sasa kundi la pili wameandaliwa na kuzimu, na wenyewe wengine wanajijua, wengine hawajijui. Yaani na hili la pili na ni A na B. Wengine wanajijua, wengine hawajijui. Kuna ambao wanajua kundi la pili. Hilo utalizungumzia katika episode itakayofuata. Utazidi kufuatilia wewe ambao unatufuatilia kwa njia ya mtandao. Episode inayofuata, Mungu akitupa neema, yawezekana ni kesho au kesho kutwa, au ndani ya wiki hii, tutaiweka pale part 2 yake, ili uweze kujua na kundi la pili, uweze kuchukua tahadhari. Ujumbe niopewa kwamba ni tahadhari kwa ajili ya watumishi wake, ni tahadhari kwa ajili ya wateule wake, tahadhari kwa ajili ya watakatifu wake, tahadhari kwa ajili ya wateule wote wenye kiu ya kwenda mbinguni duniani. Kwa hiyo wewe ambao utapata ujumbe huu, kama utaweza kushare na wengine, chukua pale, share na wengine, ili watakatifu wengi waweze kuchukua tahadhari. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Waweze kuchukua tahadhari. Kama utahitaji kuuliza zaidi, utanitafuta kwa namba za simu zitakuwa ziko hapo, na Mungu akubariki sana. Nikuombe tu uwe makini na nyakati hizi za mwisho, usikurupuke, maana wanakuja wengi waliojifunika kivuli cha kondoo, lakini ni mbwa mwitu ndani. Hautawajua kirahisi, hautawajua kirahisi, hautawajua kirahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hautawajua kirahisi. Hapa Mwanza kuna mtumishi mmoja, ni mama, yeye anakemea dhambi. Sasa wakati naambiwa waliotumwa na shetani kwa ajili wenye agano na shetani kabisa, nikaa pale nilivyotoka kwenye maono ya mafundisho, nikaa namkumbuka huyo mama kwa mawazo yangu. Sasa huyo mama yuko hapa Mwanza, yeye anajiita mfarume, lakini haina shida hiyo. Alafu yeye anakemea, yani ukisikia anazungumzia ishu ya dhambi, mpaka kwenye nyumba ibada yake analala chini, anagaragara, anaambia watu dhambi inaua, dhambi inaua. Lakini ukimwangalia yeye mwenyewe, mavazi yake kuanzia kichwani kwenda chini, yani ananuka dhambi. Sio tu kuwa na dhambi, ananuka dhambi, ila akigaragara chini anaambia watu kuhusu dhambi inaua. Anajiita jina lake analo, yeye ni Mungu, anajiita ni Mungu, yeye ni Mungu, yani yeye aliyeko ndani ndio Mungu, yeye ni Mungu, ni Mungu. Na kuna klipu niwahi kusikia kwa yule mama, anasema kwamba huyu nasema kwa sababu alishasema yeye, akasema mimi sio kama Musa, mimi sio kama Yesu, mimi ni Mungu chini ya jua. Yani hao wakina Musa iliisha, wakina Yesu au mimi sio kama Yesu. Kwa klipu imerusha, akasema mimi ni Mungu chini ya jua. Anawauliza washirika wake, Mungu chini ya nini? Mungu chini ya jua. Mimi sio kama Musa, mimi sio kama Yesu, mimi ni Mungu chini ya jua. Sasa lakini anakemea dhambi kweli. Ukimkuta kuna wakati anakemea dhambi mpaka analia. Analia, Mungu chini ya jua, analia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hivyo hata sisi katika ulimwengu wa roho, wana wa Mungu, sisi ni miungu. Hiyo ishi ya kuwa Mungu sio shida, inishtui. Lakini alivyosema mimi sio kama Musa, mimi sio kama Yesu, hilo ndio inishtue, karudi nyuma. Japokuwa kwa kumzumu ndani nimeshafunuliwa ni nani na anatumika vipi, najua. Ila sasa kwa mtu mwingine ambaye hana neema ya kufunuliwa mtu kumjua ndani ni nani, hilo tu na yenyewe lazima ikushtue. Kusema mimi sio kama Yesu, sasa wewe ni kama nani sasa? Kwa sababu sisi waamini wa Kristo tunatamani kwanza tuwe kama yeye Yesu. Sasa wewe huko kama Yesu, kama nani mwingine tofauti na Yesu? Ni kama nani sasa? Wapili yake, si ndio hivyo? Si unagundua wapili yake. Kwa hiyo watu wa Mungu, muwe makini, usikurupuke. Muulize Mungu, soma Biblia, omba Mungu akufunulie.
Usipelekeshwe. Nyakati hizi tulizomo nyakati mbaya sana, sio nyakati za kuchekeana, sio nyakati za kumwamini tu mtumishi bila kudhibitishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sio ishi uone wanafunga vitambaa ukazania kwamba kasema wanafunga vitambaa huyo tayari ana Mungu. Anaweza akaacha wakafunga vitambaa, lakini yeye kuna kingine ambacho akisemi anajua ndio kundi la watu wengi litapeleka jehanamu. Amen. Mungu aliyafunua haya kwa kusudi. Najua kuna mmoja Mungu amemkusudia, na Mungu awabariki sana. Niwatakie amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.